Love me, you in something. Love me.
You're my
Kama uko kwa street tafadhali tupatie kila mtu anataka kuenjoy hii show ya Ida sio? Kila mtu kwa hii event ni vivi IP. Bali kuna wajaluo kuna regular kila mtu ni vivi IP. Kila mtu anakunywa pombe iko na majina mangapi? Kila mtu ako na msichana mrembo mwenye amezaliwa siku Mungu akukua half time. Tafadhali tutoke kwa stage. Unajua Belisha hizi autumn inakuja na kuna joto nyingine. Mahali kuna wajaluo kuna joto nyingine ya pesa kwa sababu mjaluo anakunywa na gari yake pia isimiki huko nje. Anakunywa gari pia inakunywa huko chini. Watu wa Kisumu na alamkunani ya nyuma. Wese peida unkanye todi todi todi. Kila mtu atashuke kwa stage. Kila mtu ukitaka kusalimia Ida, najua mahali kuna wajaliwa, mahali kuna mandugu zetu kutoka Central Kenya. Pesa inatoka kwa Central Bank, inaletwa Equity, inaletwa Cooperative, inapatiwa Ida. Kama unataka kumsalimia Ida, ukitaka kupiga naye picha, tumesema Ida ataperform mpaka saa 4 asubuhi. Call me msijakolo. Ida atakuwa hapa ni saa ngapi? Tunaomba tu kwa stage. Tafadhali, tafadhali. Hawa wote ni VIP. Cynthia, Beatrice. Naweza count watu moja moja. Enda kwa kiti yako, enda kunywa tu maji alafu darudi. Enda kwa, kama uko na VIP, wacha nione kama VIP wameketi. Beatrice Nelly on the way from Switzerland. Thank you for coming. Rabbi Yohani Arenda on the way from Switzerland. Nasema kwa Nataka kuona. Nataka kuona. Lisa na kwani. Pata kitu kama VIP. Bas. Ukitaka kujua hii ni show ya wajaluo. Maana kila mtu kile ameketi kwa mwana. Alikuwa ni kwa presida. Kama unataka kumsalimia kama moja na moja na moja. Ukitaka kumsalimia Ida na euros ama na dollars. Ukitaka kumsalimia Ida na euros na dollars. Kwa sawa. Tafadhali kuna watu wakuona hapa. Fanya kitu. Kuna mtu wa kumwona. Kama unataka kumsalimia Ida, lakini Ida anashinda kupewa asilimia moja bwana. Unapokeaje Prince Ida euro? $1. Amekuja na malaika band. Shaitani. No, no. Ngoja, ngoja, ngoja. Patia, patia. Se va a dar una vez
I'm not going to be able to do it.